taifa lake Mungu alihubiri torati amri kumi za Mungu ni agano la Mungu kwa taifa lake. Mahubiri ya Musa mlima wa Sinai ni kutoka kwa kwanza kwa taifa lake Mungu alihubiri torati amri kumi za Mungu ni agano la Mungu kwa taifa lake. Jangwani, katunyesha na maji.
kutoka kwa tatu. Kwa miarusi wa Kristo alihubiri unyakuo. Yesu yuaja tena, mashariki magharibi, nilikutana tena. Mahubiri ya Brana, mlima wa Sunseti, ni kutoka kwa tatu. Kwa miarusi wa Kristo alihubiri unyakuo. Yesu yuaja tena, mashariki magharibi, nilikutana.